Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Adobe illustrator. Na katika video hii leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu line, jinsi gani ya kuweza kutumia tool hii ya line segment tool kuweza kuchora straight line ama line katika artboard yetu na kuona namna gani ambayo itakuwa ina msaada katika kutengeneza vitu mbalimbali ndani ya Adobe Illustrator. So moja kwa moja tayari nipo ndani ya Adobe Illustrator yangu, nimefungua document yangu hapa. Nitakuja katika tools zangu. Katika tools huku leo hatutoingia katika tools ya shapes kama tulivyozoea katika video zilizopita. Ipo tools ambayo inasomeka line segment tools, na uzuri wa hizi tools ukiweka tu kasa yako unaletewa jina la hiyo tools, unaletewa keyboard shortcut, unaletewa motion graphic kuonesha hiyo tools inafanya kazi gani haswa, inakuletea maelezo kuhusiana na hiyo tools. So kuna tools ambayo inaonekana hivi mstari hivi ambao umenyooka. Hii ni line segment tool ambao keyboard shortcut yake ni backslash, then maelezo yake inakwambia inaenda ku create straight line. Kwa hiyo kwa kupitia line segment tool tuna uwezo wa kutengeneza straight line katika artboard zetu, na hata ukiangalia motion graphic yake anaanza kupoint hapa, then ana track na kutengeneza straight line, mstari ulionyooka. So acha tu select tool yetu hapa, then tuje katika artboard yetu. Katika artboard yetu ukiangalia huku unaletewa zile control setting mbalimbali za hiyo tools ambayo umeiselect huku. Kwa hiyo sasa hivi hapa tupo na fill color white, tupo na stroke ambapo tupo na 1 point. Stroke yetu ni ndogo, sio kubwa, kwa hiyo hata tukichora tutaona mstari ambao umenyooka, lakini ukiwa ni mwembamba ni mdogo kwa sababu ya hii stroke. So acha ni click mimi katika artboard yangu. Kuweza kuchora just click bila kuachia, drag, weka katika engo ambao unaihitaji huo mstari wako unyooke, then utaangalia na ukubwa wa mstari wako kwa kuzidisha, kwa kupunguza. Okay, so kama mimi hapa nahitaji mstari ulionyooka hadi kufika hapa ambao ni angle decrease ya 9. Kama hivi nimeachia, then nimeweza kupata line yenye kuonekana kama hivi. So nimeweza kuchora straight line kwa kupitia line segment tool. Pia una uwezo wa kuselect tool yako ya line segment tool na ukaja katika artboard yako, ukaklik tu katika hii artboard yako, likaja box ile hapa la kutengeneza line segment tool options, ambapo linakupa uwezo wa kuingiza length, ukubwa wa hiyo line yako, urefu, inakupa angle, hiyo line yako unahitaji iwe katika angle gani. Una uwezo wa kuchagua hapa ukaweka pengine size, mimi nahitaji nichukue point 200, ukubwa utakuwa mrefu kidogo lakini sio mrefu kuzidi huwa hapa ambao wa juu tuliotengeneza umechukua takriban length 400 points. Kwa huu ambao tutakwenda kutengeneza sasa hivi kwa kupitia ile box la tool options la line segment itakuwa mfupi kidogo. Then katika angle acha tushushe kidogo angle iweze straight line yetu iweze kuelekea chini hivi. Then baada ya hapo tu click okay, na tayari mstari wangu hapa umeweza kuchorwa hapa katika artboard yangu na umeelekea hivi kulingana na ile angle ambayo nimeiweka, na inaonekana mdogo tofauti na huu wa mwanzo ambao tumeuchora. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchora hizi line ama hizi straight line katika artboard zako. Pia una uwezo wa kuchora kwa kuklik katika artboard yako na kwa kuklik shift katika keyboard ili kuweza kupata horizontal line ambayo imenyooka kama hivi, degree ya angle ya 0 hii. Mstari unapata ulionyooka kwa kuklik shift tu. Una uwezo wa kujaribu huko, click shift then click katika artboard yako na udragi na uone the way ambavyo mstari umenyooka kama hivi. So nita click enter kama hivi. Una uwezo wa kuongeza upana ukaona vizuri hiyo line yako, kuongeza stroke hapa kama unavyoona hivi nimeongeza stroke. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya kwa kupitia hii line ambayo utakuwa umeitengeneza hapa. Nimeongeza stroke hadi point 15 na sasa hivi unaona line yangu imekuwa pana na iona vizuri, na uwezo wa kuchange color ya stroke yangu nikaweka ikawa red, mstari wangu kwa red kama hivi. So una uwezo wa kufanya hivi. Ukiachilia hapo pia una uwezo wa kuchora line yako kwa kubadilisha setting huku. Kwanza kubadilisha setting huku, pengine nikachagua green. Baada ya hapo ukachagua uniform. Hiyo line yako unahitaji ichukue width ya aina gani? Kama kuna widths mbalimbali hapa. Kuna aina ya mstari, kama unahitaji mstari ambao uko doti
na vitu kama hivyo. Unaweza kuchagua hapa. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya ambavyo hivi hatutovidiscuss kwa sasa, lakini mbeleni tutakapokuwa tunafanya nazo kazi, hizi shapes na hizi line na tools mbalimbali tutakuwa tunavifanya hivi vitu. So usiende haraka, just fuatilia channel yangu, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, ili usiweze kupitwa na video ambazo zitafuata. Tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua bila ya kuweza kujichosha na kuweza kupata mambo mengi, japo tutachukua muda, lakini tutaweza kuifahamu vizuri Adobe Illustrator. So nimejaribu kubadilisha hapa color ambayo nimeweka green. Kiangalia na line yangu imebadilika kuwa green kwa sababu ilikuwa nimeselect, lakini nikiondoa hapa then nikaja nikachukua tena line segment tool yangu nikabadilisha rangi, nikaweka rangi red. Nikija tena katika artboard yangu nikiclick na kudrag katika artboard yangu, sasa hivi unaona napata mstari ambao una rangi red kulingana na stroke ambayo nimeweka, na stroke yangu nimeweka 0.15, kwa hiyo inaonekana pana kama hivi, na nina uwezo wa kuchora straight line kama hii ambayo nitaiweka katika engo ambayo nahitaji mimi. So unaweza kufanya hivyo, unaweza kusimamisha kama hivi, click kuachia, then ukawa umepata mstari ambao unaonekana hivi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchora line katika artboard yako kwa kupitia hii segment line tool, ukapata straight line kama hizi. So nadhani utakuwa umejifunza kitu. Asante sana, tuendelee kufuatilia channel yetu, subscribe, share my videos kwa watu wengine, ili nao waje kupata kujifunza pamoja na sisi, na tuweze kutumia hii Adobe Illustrator katika kutengeneza kazi mbalimbali za graphic design. Nadhani tuishie hapa katika video hii, tukutane katika video ambayo itafuata. Asante sana.